Majirani wanasema ukisafiri kuna mgeni anadanganya watu ni anko, kumbe usiku afanya mambo na bibi yako kwa nyumba yako. Anajifanya kibabu wau, anapikiwa, anafuliwa, pesa uliacha natumia, pesa uliacha natumia. Ai, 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 sijui afanyaje. Ai, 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 apewe talaka yake. Ai, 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 sijui afanyaje. Ai, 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 bibi yake mfupi, bwana yake mfupi. Bibi yake mfupi, bwana yake mfupi. Lakini wameza kijana mrefu ametoka wapi? Lakini wameza kijana mrefu ametoka wapi? Haya kapatikana, haya kapatikana. Nilikuwa na jirani wangu na mke wake, mume wake akienda kazini anabaki peke yake. Anafanya sherati kwa nyumba ya mume wake. Serious. Kuwangiza subuhi bila ruhusa ya mume wake. Mama leo amepatikana, tena wapi? Kwa kitanda amsee, mwenye nyumba ameshindwa na kusema. Ai, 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 sijui afanyaje. Ai, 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 apewe talaka yake. Ai, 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 sijui afanyaje. Ai, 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 bibi yake mfupi, bwana yake mfupi. Bibi yake mfupi, bwana yake mfupi. Lakini wameza kijana mrefu ametoka wapi? Lakini wameza kijana mrefu ametoka wapi? Haya kapatikana, haya kapatikana, haya kapatikana.